Maelfu ya watu wametoroka makao yao katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo baada ya volkano kubwa kulipuka. Naam, chemchemi za lava zilitoka kutoka mlima Nyiragongo kwa kulipuka angani jana usiku. Ni hali iliyosababisha wingu jekundu kushuhudiwa mjini Goma, ambako ni nyumbani kwa wakazi wapatao milioni 2. Naam, mtiririko wa lava ulifika hadi uwanja wa ndege wa Goma na kisha baadaye kusimama. Mapema hii leo wakazi wengi walionekana wakivuka mpaka wa karibu na Rwanda wakiwa na mizigo yao na wengine kutafuta maeneo salama. Volkano hiyo iliyo mbali wa maili 6 kutoka mji wa Goma ililipuka tu mara ya mwisho mwaka 2002 na kuua watu 2050, watu kumradhi 250 na wengine zaidi ya 100,000 kwa watu wanatoka bila makao. Kando ya mgini wanatuambia kama volkano waka na tunasikia matunona madalili. Sasa tunakuwa na wasiwasi, tulionaka tena bia hivi mudemi, tukapoteza, batu wakapotea, tukakosa kupatana. Sasa tunakosa tufanye nini leo, hakuna na itinerary, hatujui kama tutembeje. Tumetoka vijijini tukikimbia moto wa volcano. Tumeangalia kwa juu kabisa, volcano imekuwa rouge. Na kwa hiyo sisi wakaaji toka majengo na huku tumeanza kimbia.